Kimbi, kitu ya kwanza kwa hii mada yetu ya leo inaongelea kuhusu hii mada yetu inaongea kuhusu maandamano. Wanauliza maandamano yiko ama hakuna. Hii ni kitu yenye kipofu ana akiafungua macho apanue hivi ataona maandamano yiko. Kwa sababu mande tunaanza kazi ya maandamano kama kawaida. Maandamano yiko na maandamano itaendelea for 5 years. Kama Ruto atakuwa kwa hiyo ofisi, tutaifanya kila siku mpaka siku Ruto atachoka. Sababu Ruto atapitia hapa Jakaranda akielekea huko Sigoi. Ya pili, Gachagua sahi analala ndani ya choo. Sababu hawezi tembea in public, sababu akitembea in public ICC inataka imscoop. Sasa sahi Gachagua anatembea na uoga. Kwa hii dunia hakuna mtu mwenye ako above the law. Mtu mwenye ako above the law ni Mungu peke yake. Huyu Gacheta na hiyo koti yake kubwa anamea ndani anangojewa Hague. Gachagua anaenda Hague. Na nilisoma kitu jana, inasemekana mali Gachagua anaenda kunyongwa. Anaenda kunyongwa mali Saddam Hussein alinyongwa. Hiyo kamba yenye ilinyonga Saddam Hussein ndio inangoja Gachagua. After Gachagua, ile kamba ilinyonga Adolf Hitler ndio inaenda kunyonga Ruto. Alafu ile kamba yenye ilinyonga Ngane ndio inaenda kunyonga Koome. Ya tatu, Wakikuyu mmesahau, mimi nawahimiza. Sababu tumewahubiria mambo ya kuwacha pombe, mmekataa. Ukiona maaskofu wengi wenye waombi hapa Kenya ni Wakikuyu. Makanisa mingi ni ya Wakikuyu. Mapepo yote wanatoa kwa makanisa, wanarushia Wakikuyu huku tangala. Wakikuyu kunyweni pombe. Kunyweni kombe. Sababu niseme hivi, population kubwa ya makanisa iko kwa central. Kanisa mingi hapa Nairobi ni ya Wakikuyu. Mjaluo kuna kanisa moja ya Lejo Maria. Muluya kuna ile kanisa ya Kadundu. Mukisia kuna ile kanisa ya Okembo Nyaibare. Na Jalango pia kuna kanisa ingine inaitwa SDA. Lakini ukiangalia hizi kanisa Redeemed, sijui Covenant, Convention, Independence, Jesus wept, Jesus cried, Jesus said tears, yote inapatikana na Wakikuyu. Kwa kumanisa, maombi yote yenye wanaomba na mapepo yote wanafukusa, wanasindikisa ikielekea kwa Wakikuyu wote. Kwa hivyo kunyweni pombe, sababu strategy mmechorewa mugugine. Foundation ya hiyo pombe mumetengenezewa mzuri. Ya mwisho, mkutano ya mwisho, niko na jambo ya mwisho. Nasema hivi, mambo ya shamba tusiongele, sababu munyinyo wa Kikuyu na Wakalenjin mulipea Ruto uongozi. Sio Kenya mzima, ni Wakikuyu na watu binafsi, watu wafisadi, watu watiaji, watu wachoyo, watu majowoche. Nyinyi ndio mulipatia Ruto hiyo kazi. Sasa wakati imefika, Ruto nyakuwa masamba. Ukienda kwa Gachagua, nyakuwa mpaka Pierrot. Ukienda kwa nani, kina Murkomen, nyakuwa masamba yao. Ruto fungua factory mpaka kwa kina Murkomen, nyakuwa hiyo masamba yote. Ruto chukua masamba yote. Jakarana ndio usijaribu, ukithubutu tutakuchoma ukiwa umegine. Asante sana.